Huyu naibu wa rais alitusaidia. Na isipokuwa ni yeye, rais hangefika pale. Lakini hatuungi yeye mkono kwa sababu ya hiyo. Hata ile 10-10 hatuungi yeye mkono kwa hiyo. Hiyo ni mzuri na ni ungwana. Lakini tunaunga yeye mkono kwa sababu ni kiongozi ako na maono ya kuendesha hii Kenya mbele. Tumechukua nafasi kumuelewa na yeye ametuelewa. Your Excellency, tumekuwa na mazungumzo na tumekubaliana. Na ni mzuri nieleze hao viongozi. Sisi hakuna mazungumzo tuko nayo na naibu wa rais mambo ya vyeo. Mambo ya viti hatuna haja naye kwa sababu tuko na kiti cha president. Mwaka 9 tumeumia ama hatujaumia? Watu wa Karatina Mutumba wakifukuzwa, rais alikuwa wetu ama halikuwa mwingine? Si alikuwa wetu. Watu wetu vitu yao ikichomwa Nyamakema, wamerudi nyumbani kama wanalia, ninawapatia basari. Akina mama walikuwa anapeleka watoto kwa boarding, walikuwa na mali, vitu yao imechomwa na Matiangi Nyamakema, wamerudi nyumbani na machozi. Si president alikuwa mtu wetu? Jana tumeona pale Kahawa West, watu wamebomolewa mali yao, wengine wamepigwa risasi wamekufa. Kiti si ya rais ilikuwa yetu? Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tumekaa chini kama watu ya Mlima Kenya na tumekubaliana ya kwamba kiti sio suluhisho ya shida zetu. Sisi vile tumekubaliana na wewe, na wewe ni muungwana, tunataka tukusukume mpaka State House. Ukifika pale vile tumekubaliana, weka kiwango milioni 200 guaranteed minimum return ya kuongeza wakulima wa kahawa, maziwa, majani chai. Mimi naudhika nikiona rais wetu akisema ya kwamba because BBI imezama ati hatutapata basari. Basari ni aibu kwa mtu ya Mlima Kenya. Hawa watu wataki kuomba, wangetaka wapate pesa mtu ajilipie school fees. Hawa ni watu wa heshima. Kila mtu angetaka biashara yake ipanuke, aweke pesa kwa mfuko, ajilipie school fees, ajisikie mzuri. Hakuna mtu napenda kuomba. Wanaomba kwa sababu wamefika mwisho. Hatutaki basari sisi. Tunataka ukipata hii kiti na utapata kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, utupanulie biashara. Ututengenezee kahawa, majani chai, maziwa, mchele, miraa, tupate pesa, tukue matajiri, tujilipie school fees, tuende kanisani, tutoe sadaka.